Nice game. Asante. What can you say? Unaweza sema nini kuhusu? Unaweza sema game imekuwa poa. Ni vile tu weather haisipoa sana, yani mvua. Inyesha, imenyesha kwa mbaya. But tunapanga tutarudi. Tunashukuru tulikuja vizuri na tunaomba mtuombee pia nini tufike salama. Kiwanja kidogo imekuwa mbaya. But next time tarudi kama kiwanja iko sawa kabisa tucheze game poa. Ah, good. Lakini nimekubali matokeo. Nimekubali. Safi. Yeah. Karibu sana. Hi parents. Kama nashukuru. Yeah. Play your match well. And niliona kwa group mmeniita Guardiola. Yeah. Yep. Maybe one day for Guardiola. Yeah, man. Today we have won all matches. We draw only one match. So I think I have a plan. Maybe next week we are going to play State House. So parents, by Monday, nitawapatia majibu kama tutachanga pesa tuweze kwenda State House. Tunaita State House Soccer Academy. Great. Thank you parents for your time. Fantastic. Good one, coach.